you can dictate to me how to live my life. Unaniforce na mwanaume nifanye na mwanaume nini wewe? Na wewe ni nani na umetoka wapi na unaenda wapi? Alafu unasema aibu. Aibu gani? Hizo aibu unaekea mamako. Unaelewa? Msori za aibu unaekea mamako. Hizo vikwazo unaekea mamako. Mimi sio mamako, sikukuzaa. Okay? And I can easily guess because mamako ni Masai, maybe she's younger than me. Maybe ni wale wasichana walikuwa wanaolewa wakiwa 13 years, 14, 15 years. Hata umezoea wanawake kunyanyaswa. Mm? Umezoea wanawake kunyanyaswa na kupimiwa hewa na wanaume wenye hata wana mwelekeo. Kioi wewe huna mwelekeo. Una mwelekeo, una kazi, una investment. Niliona one time ulikuwa unatuonyesha kashamba kengine hapo ulikuwa nao, ka ploti. Hebu tuonyeshe hiyo ploti kama imejengwa. Tuonyeshe hiyo ploti kama imejengwa. Sasa kijana kama wewe huna mwelekeo. Mimi saizi nimeishi kwa shambangu, ni kwa nyumbangu, kwa shambangu. Shamba eka 200, niko hapa eka 200 pita. Na niko na mashamba kila mahali, from Mombasa to Nakuru to Kisumu, niko na mashamba mpaka Migori. Shamba yangu ya Migori hata wewe uwezi afford. Eka moja, hata nusu eka uwezi, hata quarter uwezi afford. Ha? Una mwelekeo, una chochote, na uko na mdomo kushinda kila mtu. Uko hapa unapanga watu kama nani? Hmm? Na sana sana hii hate towards queer people, inafaa uache. Focus na maisha yako na shughuli zako na kutafuta do. Acha hii story ya kupimia watu hewa. Oh, siji nani, unatusi huyu shoga, unatusi shoga. Wanatumia mkundu yako, Peter? Ama shoga wanatumia mboro yako ama mkundu yako? Ha? Tukitumia makuma zetu, tunatumia kuma yako? Hmm? So that is it. That's what I'm gonna tell you. Focus on your own life. Fix your own life. Sisi tuko hapa, unatuona wanawake ordinary women, but we are very successful. Ni venye tu tunataka usaidizi. Tunajenga mashule for communities. That is why we are humble. Hmm? Usituone hapa udhani tuko level yako. Kioi, mimi na wewe, you can work for me. Hmm? You can work for me, you can be my employee. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I am not your level at all. Hakuna penye tutakutana in life. Hakuna. Nimefunza ng'ambo 20 years. Mwalimu, na earn milioni moja kila mwezi. Peter Kioi. 20 years. Asa we utaniambia nini? Utakuja hapa uniambie nini? Hmm? So be in your own lane. Kaa kwa lane yako, achana na ushoga ya watu. Tunakupenda kama Kioi kwa sababu you're one of us, Kenyan TikToker. But achana na stories za watu na maisha za watu. Hakuna utawekuja hapa. Yeah? Hakuna mtu amekuja hapa anakuambia Kioi, can you police women for us? Kioi, we want you to be the police of women of TikTok. Hakuna mtu alikuwa point police ya wanawake hapa TikTok. Nani alikuwa point? Ha? Nani alikuambia wewe ndi sasa uangalie, oh lady ya sasa nadinywa na nani? Oh, amepata mbo ama hajapata mbo? Leje amendinywa mara ngapi? Leje, who gave you that job? Nobody. So leave the people, leave everyone the hell alone. We are happy with our lives. Okay? Mimi niko sawa na maisha yangu venye iko. Napanda ndege naenda London, Peter. Do you know how beautiful London is, Peter Kioi? Have you been to Paris? Okay, are you done? No, I'm not done. I am not done. I am not done. Have you been to Paris? Do you know how beautiful Paris is? Do you know how beautiful London is? Do you know how beautiful New York is? How about if you go to just upper to Portugal, karibu sana na North Africa, Portugal, Lisbon,